Uchoraji picha haswa za watu na kuwapa picha hizo ni jambo linaloweza kuwa la kuridhisha sana. Sasa msanii huyu mwenye miaka 23 anajulikana kama Art Denom Genge, aliye na makao yake mtawa Kayole mjini Nairobi, amefanikiwa kuwachora wasanii wengi na hata watu mashuhuri duniani, kipaji ambacho anasema kwamba alikigundua akiwa bado yungali mdogo. Amemchora aliyekuwa nyota wa soka raia wa Brazil Ronaldinho na kufanikiwa kumkabidhi picha hiyo wakati alizuru Kenya miaka michache iliyopita. Ama kwa jina usani inaitwa Art Denom. Na unaweza tuambia ulianza kuchora lini? Na kuchora nilianza nikiwa primary huko. Sikumbuki vizuri kwa class 3 huko. Nilikuwa nachora kwa class machart. Walimu wakitaka mtu kuchora kwa ubao mimi natafutwa. Kwa hivyo kazi yenyewe ulianza lini hasa kuchora kama kazi yako ya usanii wa kuchora? Professionally ilianza 2016 after nimemaliza high school. Hapo ndo nilipata pesa yangu ya kuanza kutoka na usanii. Na tangu wakati huo umepata mafanikio ya aina gani? Nimechora watu wenye haiba kubwa kubwa, wabunge, wasanii, wana soka kama Ronaldinho. Unaweza kutueleza ni mchoro gani ambao ulikupatia umaarufu zaidi katika kazi yako? Ronaldinho, kuna picha Ronaldinho ilichora nikampelekea. Hiyo ndio ilinipatia mafanikio na brand na kuongeza jina. Unaweza kuwapa ushauri gani wachoraji wengine ambao hawajafikia kiwango chako? Waweke bidii mbele, discipline na mjue Mungu. Na labda na mpango gani mwaka mmoja miwili ijayo katika kazi yako? Mwaka mmoja miwili napanga kunacha talents. Kuna vijana hapa mtaani wako na hii talent, but hawana mtu wa kuwapa motisha ama kuwa guide. Sasa ndachukua vijana kadhaa nionyeshe njia. Unaweza kutuambia ni mchoraji gani ambaye amekupa motisha zaidi ya kufanya kazi yako? Hapa Kenya bado sijaona, but international kuna this pencil artist anaitwa Charles Laveso. Huyo ndo namwangalia, huyo ndo ananipa motisha. Kwa nini unamwangalia? Anafanya pencil kama mimi, but sasa kila saa nikitazama kazi zake inanipea motisha. Nimeshukuru, asante sana. Karibu.